Unajua kuna siku nilifungiwa nyumba Mombasa hii. Na nilikuwa nimepeana duka yangu na nilijitolea, nilipeana nguo vile uliona nilipeana hapa. Nilichukua nguo mimi nikapeana. Vile maduka nasema upeana kitu kizuri. Nilichukua nguo zangu nikapeana. Nikachukua duka yangu nikapeana. All of a sudden kazi kaisha. Nikafilisika, nikawa sina hata. Sina hata mtu, sina hata mshirika, sina hata rafiki yangu ambaye angenipa hata 1000. Nyumba yangu ikafungwa. Nikamwambia huyo mtu, si unipe tu hizo vitu mbili. Akatoka kufika hapo, akanitupia funguo akasema, na utupe nyumba yangu, sitaki mapasta. Sometimes it is not easy to reach the destiny. It is not easy to reach the destiny. Sometimes you have to encourage yourself. Sometimes you have to encourage yourself because nobody there to understand you. Ni ngumu sana, ni ngumu. Pale tunaenda ni ngumu kufika. Mwezi mmoja ikuisha nikaanza kupata breakthrough. Zile nyumba nilikaza watu nilikaa nyumba 9. Ya 10 ni yangu.